Najua nashangaa huyu mama Pima anafanya nini? Yaani kutoka vile tulikuja hapa mpaka saa hii, akuji. Wewe mama Pima. Simtulie. Fanya haraka ukuje utuharibu bwana. Mimi nimeleta hii mboga yangu yote hapa na wewe ukuje. Tulia. Kwani pombe hakuna? Kama hakuna sema tuende tutafute hata kama ni busa bwana. Chumba meta mama aje. Uyefu anaameta mama aje huyu. Simbinda kidogo. Mlinde kwa ngumi ya rafu. Sio mbona mpinde. Na hiyo pombe bwana huyu yamie hata Oh. Chafua hao watu wape pombe wenyewe wanataka tu wewe mtu mwenye anataka pia pia alafu ngoja na unamhumu na majira mimi. Unaweza wapea mkose kulipa. Njoo. Pesa nitalipa. Mbaya M-Pesa kila kitu yenyewe nataka. Wewe umetuleta wapi hapa? Umetuleta wapi hapa? Eh? Tena mama anaanza kulalamika nini mama? Bwana mimi nakunywanga pombe hapa. Wewe tulia kwanza. Mimi ndo nakununulia ama unajinunulia? Bana jamaa. Kaa chini bwana. Kama utakuwa unatuleta unatutolea pombe ujinga hivi. Unakuwa mpole bwana. Hata ujalewa na una behave kama mlezi. Sasa mama anaitisha pesa anaona hatuna pesa. Nyamaza bwana. Pimia huu pombe ya 20 kwanza. Huyu upae ya 20. Hey. Mtu ya 20. Hapana, huyo ndo anafaa pewe ya 20 au aongezwe kidogo kidogo. So iko ya 50 ama ya 50. Kidogo. Ya 50 huyo ya 50. Alafu mimi pea 100 100. Mbona wewe ya 100? Si mimi ndo nalipa. Pesa ni yangu. Sao, na hii ni uchumi. Nilikuwa tunauliza oh. Sina ubaya. Ama kama unaweza kuwa na pesa unawalipia. Eh? Hebu ngoja. Jamaa unaniwekea pombe ya 20. Pesa ni yako ama ni yangu? Pesa ni yako ama ni yangu? Unaniwekea pombe. Wewe. Sam. Yaani hata ujaleo na unabiebu kama mlevi. Mramwa. Hii nini? Hii nini? Wewe unaona nini? Hii kwa boma yangu hii nini? Wewe unaona nini? Chochote ulilamea kidogo. Twende tuongee. Hii ni ujinga. Twende tuongee kiasi. Mkimaliza. Unauliza nini? Nini? Wewe uone ni pombe. Mramwa kuja. Icha inakula. Eh? Sasa hii nini? Anipeleke polepole. Nikupeleke polepole aje. Sasa hiyo like hiyo ni kazi nafanya. Hakuna nitafutia kazi nyingine nizaa. Hakuna vitu na kazi. Pesa. Hakuna vitu na kazi pombe. Si pombe. Ah, wana hizi vitu uachane nazo bwana. Unaingiza pesa hiyo ni kazi. Hakuna hivi vitu uachane nazo. Bandu mimi chano mimi khalani wako hapo hiyo kama kufuru. Onyapara. Mtu amekufa hapa. Bado wanaleta pesa na sikunywi pombe yenyewe. Hakuna, hakuna hiyo biashara. Hakuna. Hiyo biashara hakuna. Unakula juu ya hii pombe, unaona? Hakuna, hakuna mambo ya kuniambia nikule juu ya hii pombe. Vile nimerudi hapa mbona akakubona vile nimerudi hapa. Bwasi nitakwenda kusema na nombu ni somo sacha wewe litara hii. Eh, ndugu yangu alishakufa. Isemaje kama kana nombu ni sika na mzee njee. Mimi ndio naamua. Acha nikuambie. Hii nyumba ni ya bwanangu, sawa? Mimi nimekula toto hapa juu bwanangu alikufa. Lakini huko ukuja hapa. Lakini si umenirudisha. Mimi ndio kusema. Tunazuia kitu tunataka kufanya. Ah, kuna mimi ndio kitu hapa. Kwanza wewe si bwanangu. Sasa tunazuia kitu tunataka kufanya. Wewe na kabisa ya. Kwani nani amekurudisha kama mimi si bwanangu? Hata kama ndio umenirudisha bwanangu, bado wako hata kama alikufa bado. Hizi biashara ndio sitaki. Ziishe. Mimi nasema ziishe. Utazitaka, utazitaka. Hakuna, hakuna, hakuna. Mimi sasa hii ndio kichwa hapa. Nizo mrue. Mimi ndio kichwa hapa sasa tembo la. Hizi biashara ziishe. Aziishi. Zitaisha. Azitaisha. Tutaona. Sawa. Nikuje na hizi vitu na mwaga. Nitamwaga. Mbona usingekuwa shazimwagadi sasa? Nitamwaga, mramwaga kwala nitamwaga. Mimi ndio kichwa sasa hii. Unajanga hapa nakopesha pesa hata ujui pesa inatoka wapi. Ni hapa tu kwa pombe. Lakini nimesema hizi biashara kuanzia sasa wacha ziishe. Isenja kurura, ndio furuhana vile naweza pata huko ninakuja hapa tunapata chakula kidogo tunakula. Chakula gani? Mimi ndio huwa nabai chakula kutoka kwa pombe. Sasa wewe unaamuaje? Ni wewe uende mimi nibaki na biashara zangu. Niende wapi? Orachia. Sasa si jaha abu. Ndio ndo kumbete shida mnyumba. Juu sasa ya pombe unasema niende. Utaenda. Nini mukolosha ko umsara kuya kota. Ochobora kandijie. Orachia. Sabrangi jata. Mimi ndio niko hapa kwa mbona. Mimi ndio niko hapa. Mimi ndio nirudi. Niambia niache kuuza pombe na hakuna kitu unanisaidia. Hakuna kazi ushainifungulia. Hakuna, mimi ndio niko hapa. Hakuna place naenda. Sabrangi jata ndio nakwambia hakuna place. Kama unataka kukapo utakubali niuze pombe sawa? Na hizi biashara unaacha. Ndio nakwambia kama mimi ndio kichwa. Nisomrue. Uta nipanga? Sasa sitaongea. Mwanamke uta nipanga? Sasa sitaongea. Sumbanga tai. Sinja kuloma taimba. So, uko hivi. Kama unataka kukaa hapa, bro. Kama unataka kukaa hapa, nipombe nauza, sawa? Hakuna. Kama utaki, ni utaki wa things na utoke. Sitoki na hizi vitu kuanzia kesho sitaki kuziona. Utatoka guy, check you. Sitaki kuziona, si ndio nakwambia? Singiata. Sitaki kuziona hizo vitu. Hebu chukua vitu zako na utoke nje. Toka. Are you serious? Are you serious? Toka uende. Mramwa. Kuna kitu unanisaidia kwa hii boma. Are you serious? Toka.
Makastomo zangu hebu mrudi. Toka uende. Angalia huyu. Imagine hakuna kitu ananisaidia, anisomeshe watoto, hakuna job ameniandikia kwa kunikula kichwa. Umbwa.